ID gani waendevu au na wale mtu mdogo yako na ana ndevu. Ngoja basi koka kuja kupatia pesa niko nataka basi. Mimi nataka kuenda. Sema boeka. Ufanye mpaka hata unavaa kofia yangu. Ina nikumbusha. Muna nifanye na kumbuka mbali sana. Mbona wewe Hello, hello, welcome to the Silver Family. This is Masi Junne, bila mnajua kama kawaida. Please subscribe to this channel, like, comment, and share. So guys, I want to prank two guys. Ndege wawili na jiwe moja. Nataka, unajua Aleko, Aleko boxer na Constata. I want to prank them, nimesikia wanakuja. So guys, chill. Wanakuja, nataka kwa prank. Nataka kuambia nawapenda. Nataka kuambia Aleko napenda Constata. Nene the reaction of Aleko. Mjava anahanga na wazimu wazimu. So, let me play. Chancheze kama mimi. Remember these Silver families. Mavijana. Ya. Bado nakufanyia nyinyi ugali kwa tu kila mahali. Haya kuna ugali nimekuwekea Aleko by the way. You can nezaanzia hapo. Leta mimi. Hadi jakaa chini. Kula ugali. Maji kwa wapi? Nanao wapi? Wewe na wewe unapenda gatu kukula. Na kuna mboga, utakula hivyo Aleko? Eh? Hakuna mboga. Hakuna mboga. Mimi si iko. Cha ufala. Kula na chungi. Sasa huko hivyo. Dakta kiso ama mkoani kwa sawa. Kiso kwa namu alinipa mkoani nini? Haruja nisalimia umanda kwanza kukula. Hakuna maji. Buda utakula? Ah. Utakula? Mhm. Ah, kwa hivi ya, haruja nisalimia umanda tukukula. Kuliza salamu na ugali, kitu gani ileza fanyo ukaishi? Hatu ulu ya mwingi ya leo kushuali. Utaka naanguka bana. Mwaja kwa kiti, rada kwa ni gani. Oh, mambo. Aleko uko siri. Aleko yake uko siri. Nataka drama sometimes, ha? Kosa. Rada vipi? Nataka nikae comfortable. Bila via ni kwa nyumba yenyewe. Rada ni gani? Masi. Mambo. Oh, wewe niangalia aje? Shwali. Aleko uko fani. Nikae na Constata hapa. Songo uko nikae hapa. Hata mnipe stress. Unapenda kula. Kazi unakula sana. Baadaye mambo jini kama kuja kuona koko. Koko hayuko. Koko alikuwa amenidi kitu manze. Kwa hiyo nini? Eh? Kwa hiyo amenidi kwa M-Pesa hivi nimekaa ikuji. I think I'll mpigie nakamwambia leo nakamkumuona. Sasa usiji. Kwa nini yako wapi? Mpigie umuulize labda ni. Ah, anapiga simu lakini sija ameniweka. Ndio gari ni ya sapa. Ni gari ni ya sapa. Wewe ndio sasa. Kwani unga sasa imepanda bei nataka kukula ugali. Sasa kwa nini ambia nichukue shwari? Ni hapa. Niko na kinjoi hapa tutachukua. Au unajisikiza kweli wewe? Chakufala bana. Koka wapi? Koka yakuja. Nazamaliza shughuli tuende. Mimi nataka huyu. Unataka ni hapa ni? Sina mtaka. Tunafika. Huyu kijana huyu. Wewe unakula sana. Wewe unakula sana nasikia kuaibika. Situko naye sawa? Aleko suonge. Aleko ni mimi. Kwa nini unajisikiza wewe? Sina kuongelesha. Ah, uko na miaka ngapi? Mimi niko 19. Kijana unazama. Mimi yake namtaka. Unajua ukishikwa na huyu wewe hiyo ni rape case. Uko na ID? Mimi niko na ID. ID gani ID? Kama uko na ID wewe? Niko na ID nini? Aleko anahonga na wivu. Mimi namtaka by the way. Okay, si ati nachoma. Mtachini asa zingine acha nikwambie mimi nitakuwa na kuoko unajua wewe ni best yangu ukienda mali unaenda kuzama siri nikwambie ukweli sio ni best yangu msijui sio ni best mimi si best yako so ni hivi nani msijui there is no way unaweza acha tia Aleko tunataka nikupende wewe mtu anakula ugali hivyo na hii uchumi kwa nini unjia Aleko umesahau Aleko baadaye sisi tunakuchomea nani nikuulize Rosa zimetoka. VCT yenye za nini? VCT. Hebu acha hizo. Alina VCT? VCT. Mbona mchomea na kuchomea unamjana na kuanga. Acha na uja. Ana kuna honga na wivu, shua, hataki nimpende. Alafu hiyo dawa umemaliza. Ya.
Alafu mbona unamchomea shuari? Chomei. Si ni na kusaidia. Juu hakuna haja, si ndio? Yeye si ndio hakuna haja. Hapana, hakuna sikia. Ah, mimi si ndio najitetea. Sikia, mimi siwezi ona mtu anaenda kwa shimo, nimwache aingie kwa shimo. Shimo gani? Oi, nani aseme tu kweli? Ah, mbele ya Mungu atanileta kuna Biblia, ulete Biblia hapa. Umemaliza kudawa. Ya nini? Dawa gani? Dawa nini? Ya gonori. Gonori ya nini? Uko na uko na ufalme. Mbele ya Mungu, si ndio? Mbele ya Mungu umemaliza dawa gonori. Sema ukweli. Sema mwambie tu ukweli. Sema ukweli. Waibisha shetani. Hakuna, si ndio? Tumia CD, haidhani kitu kingine. Gonori ni cha kuogopesha. Mimi niko na CD, si ndio? Ni sawa, CD sielewi. Mimi niko na ma CD, tatumia. Jamaa, umekuja umeanza kula ugali kama fala kabla hadi usalimiane. Sasa so hiyo ndo furaha yako, si ndio? So hiyo ndo furaha yangu, si ndio? Hiyo ndo furaha yako, si ndio? Hiyo ndo furaha yako, si ndio? Haya, kula nini? Kwani nini? Tembea na amesikia vibaya vingi kabisa. Hiyo ni nini sasa leo? Aleko hiyo ni? Simkula nini? Ndani naishtua. Kwani watu wangapi wanakula nini tu? Hata saa hii this minute kuna mtu anauchi. Kama unavaa hii kitu. Sai same day sai kuna mtu sai anakula na maji. Sasa it's not a big issue. Kula nini? Kula nini? Kula nini hata saa hii nini? Simkulane. Una kumchapa. Sawa nimempenda. Jinga kula nini? Ugali ukule. Kwa unaenda aleka kuja nikwambie. Aleka kwa unaenda umekasirika. Sikasirika. Huyu mtoto sasa ukipata naye, unajua nje ni kesi gani? Nikona ID, amesema kona ID gani? Ndevu au unaona mtu mgari akona ana ndevu. Basi koka kuja kupatia pesa niko nataka basi. Mimi nataka kuenda. Sema boeka. Ufanye mpaka hata unavaa kofia yangu. Ina nikumbusha. Muna nifanye nakumbuka mbali sana. Mbona umebeba kwanza by the way? Ina kwanga tu nini yangu juu ina nikumbusha mbali sana. Pili kwa umenipenda. Uko unipenda ila serious? Ndiyo, sana kupenda ama. Auwezi penda kijana kama huyu bana. Achana huyu, wewe unakula ugali sana mjamaa. Si tulie. Si unapenda ugali ama? Tulia. Wewe kana ugali pole pole. Acha si. So fanya hivi masiji. Tena kwanza leo usiatuni prank. Nilikuwa na prank. Nilikuwa tu ni uongo. Nilikuwa na kupenda. Siko mchezo. Ai, kwani kwa serious kwenda kana nikupende? Alikona fragi kijana. Kamera kwa api? Kamera kwa api? Kamera kwa api? Nile kamera bali. Cheki. Sema hi, sema kuja. Wewe, kuja sema hi. Kama fragi kwa siria. Kwani umekuwa siria? Nafanya furahi ya bure. Nitia koko tu. Tafutia koko. Kachini. Na pia sawa furahi ni prankio. Kachini. Taro ni kwa mmoja kuona koko so I don't care. Cheki masi baadaye cheki tafutia kamboga manzeni kule ugali. Hadi muone tukio sasa. Kwani umeja mnaenda? Sasa meza kwa mimi. Ngoje, suni ngoje. Tunangoja huko nyi wote. Nikatia ugali. Ndakatia sawa, enda. Okay hapa tu. Nitakulia kwa barabara bana, nikae kadogo. Cheki ka. Enda basi tu ile boy nitakuntaku nini? Cheki kongi. Kongi. Cheki ngoja nikatie ugali hapa. Guys, consider subscribing, like, comment and share. Mwona vile nime letu me yo prank imeingia, yani imeivana hadi boy amekasirika. Amekasirika amenda kwa ndani niko serious na mkatia, but mimi nimeweza kufanya prank. So guys, subscribe, comment and share to the Silver family. Love you so much. Bye. Pia msahau kusubscribe kwa my channel Masi June Pranks. Subscribe, like, comment and share. Share nini? Sisi nasema tu washare kwa channel yangu. Hako kusa nimekosea nini tena. So na washare video nimefanya. Napenda nga drama, nakupatia ugali, sawa. Ugali ni asapa. So guys, subscribe. Siwezi kuachia. Mimi ni prank. Kama ni prank mimi naye lazima nikule kitu. Sidi imetoboka ikaanza kwa barabara tu. Maso ugali ya ukweli? Ugali nikwambia ni asapa. Kwani mimi kwani mmeamuka na mnakula ugali beka? Hataki kupika sapa. Tutakula sapa. Ngoja kwa kana kuja. Sawa.